anza kukuta tuseme amina. Amen. Isaya 53 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni nani aliyesadiki habari tulioileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatumhesabu kuwa kitu. Hakika ameachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichuburiwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Tutaweza kuketi. Cha ajabu kutoka kwenye kichwa hicho, nina somo moja la ajabu sana ambalo hata we mwenyewe utawaza, na mimi mwenyewe ninawaza hivyo hivyo, kwamba inakuweje usome hayo maandiko alafu we na somo linaitwa nani kama mama. Taona nabii alivyo waajabu. Nabii wetu ni waajabu sana. Mungu ni waajabu kwake, naye akawa waajabu kwetu. Na sisi tuweza kuwa waajabu kwa kusanyiko, na wewe ukawa ajabu kwa ulimwengu. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Kasoma maandiko haya alafu kasema nani kama mama. Yaonekana kama haileti kuwa sawa, lakini utaona kama inaleta sawa au sio sawa. Jina la Bwana barikiwe sana. Mimi ndio nina jambo hilo tu. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Mama ni mtu mashuhuri sana. Mama ni mtu mkuu sana, mtu muhimu sana duniani. Katika ujumbe wa sikukuu ya mama, aya ya 31. Mama ni mtu mashuhuri. Majua wa kwanza kabisa anakupokea katika maisha haya ni mama yako. Hakuna mtu anayeweza kukugusa, kwa maana wewe unaanza mimbani mwake, naye anakubeba chini ya moyo wake, naye ndiye wa kwanza kukujua na wa kwanza kunini katika maisha haya kukushika. Halafu wakati unapozaliwa, mikono yake ndio moja ya kwanza kukugusa na kuyapangusa machozi kutoka machoni mwako. Ndiye wa kwanza kukugusagusa na kukupenda. Jina la Bwana barikiwe sana. Na kukutuliza katika maisha haya ni mama. Nani kama mama? Mama ana wajibu kwa Mungu. Mama ana jukumu kwa Mungu. Mama ana wajibu kwa Mungu. Kuna hazina ambayo Mungu amempa mama, na haipo kwa mwingine yeyote. Ni wajibu wa kulea. Kwa hiyo wajibu uliowekwa kwa mama wa kulea watoto akisaidiana na baba ni wa kipekee kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na hiyo ni hamu ya kila mzazi, baba na mama, lakini mama ana jukumu kubwa la kulea mtoto kuliko baba na kuliko mtu mwingine yeyote, na aliumbwa hivyo, na akitimiza majukumu yake vizuri ya umama halisi ya kulea ataokolewa bila shaka. Hiyo ni Biblia yasema hivyo, Timoteo wa kwanza sura ya pili aya 15. Jina Bwana barikiwe sana. Okay, kama tunataka kuisoma naweza kaisoma. Amen. Ataokolewa kwa sababu ataokolewa kidumu katika uzazi wake, ataokolewa kidumu katika umama wake, na kidumu katika imani na upendo na utakaso na kadhalika. Nani kama mama? Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Nimewazia tungemaliza na somo gani, nikashangaa hili tu ndio linakuja mawazoni mwangu. Mungu ana sababu ya kutuletea hili somo. Kiumbe chochote kicho hai kinachoenda juu ya uso wa nchi kilizaliwa na mama. Iwe ni mwanadamu, iwe ni wanyama, iwe ni wadudu, iwe ni ndege, vyote vinategemea mama. Maisha machanga kabisa ya kuanzia sifuri kuja hapa duniani, kituo cha kwanza kabisa kitakachokulea ni mama. Mama ni mtu muhimu sana.
nani kama mama? Ulikuwa tumboni mwake ndio unakuja, akakubeba chini ya moyo wake, ukabadilisha hisia zake, ukabadilisha tabia zake za kula, tabia zake za kufanya chochote. Akaanza kula vitu ambavyo hasinge kula, akaanza kuacha kula vitu ambavyo angekuweza kula. Ni kwa sababu wewe ndio ulikuwa unataka mle ndani. Bwana tujalie sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Na akakubeba miezi yote 9, na akakupenda hajakuona, akakupenda bado hajakuona. Na wakati unakuja duniani nusura uondoe uhai wake. Hata hivyo Mungu alimshikilia na ukaja. Yeye ndio wa kwanza kukushika. Hata ulipozaliwa nesi alipokugusa, alikuwa hataki kugusa sana nesi. Yeye aliweza kukuweka kwenye kifua cha mama. Na kuna sababu ya wewe unapozaliwa wakuweke kwenye kifua cha mama. Ni maumbile yana maana yake. Ile mikono ya mtoto huwa ina hisia. Huwa wanataka papasa tafute ziwa yeye mwenyewe. Na kuna mahusiano ya mikono ya mtoto na ziwa lilipo, na kifua cha mama na mwili wa mama. Anapokugusa kuna mawasiliano ya kimaumbile ambayo Mungu aliyaweka, ambapo ndicho kinakushikamanisha kabisa kwa maisha haya na mama, mapenzi ya dhati ya uzazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na bila mtu kumfundisha mtoto huyo mchanga, yeye alipapasa na kupata ziwa na kuanza kunyonya bila mtu kumwambia. Na cha ajabu, Mungu ameshaandaa chakula cha mtoto mchanga huyo kabla hajaja duniani. Pengine hatujawahi kuwazia. Unaona? Maziwa mawili kwa mama, moja ni dogo, jingine ni kubwa. Pengine mama hujawahi kujichunguza. La kushoto ni kubwa, la kulia ni dogo. Pengine sijawahi kuchunguza. Mimi ni mhubiri, tunasema kulingana na neno la Mungu, kulingana na roho wa Bwana. Kama nitakosea, sijui, siwezi kukosea kwa sababu ni Mungu. Najua siwezi kukosea kwamba la kushoto ni kubwa, la kulia ni dogo. Kwa hiyo mwaweza kuchunguza mkakuta kama mhubiri yuko sahihi au sio sahihi. Sasa ina sababu. Mtoto anaweka kwenye yale maziwa mawili ndio atakayotegemea yamkuze, yampe afya, yamlee, apate nguvu kutoka kwenye hayo maziwa mawili. Mara tu anapozaliwa Mungu alishaandaa jiko la kutosha. Akaandaa chakula chenye vitamini yote. Aina ya vyakula vyote tunavyokula mtu mzima, mtoto anavipata pale pale kwenye maziwa. Akitaka nyama iko hapo hapo, akitaka sijui sukari iko hapo hapo, akitaka sijui nini, nyanya chungu ziko hapo hapo, akitaka nini chochote kile viko ndani ya ziwa la mama. Vitamini ya kutosha ya kumfanya mtoto akue. Mtoto wa mwanadamu atanyonya maziwa ya mwanadamu. Mtoto wa ng'ombe atanyonya maziwa ya ng'ombe. Mtoto wa ngedere atanyonya maziwa ya ngedere. Bwana tujalie sana. Na Mungu aliweka hivyo na kuna sababu. Ulijua maziwa mawili ni agano la kale na agano jipya? Na nabii wetu ni kiboko. Nabii wetu ni wa kweli. Maziwa mawili ni agano la kale na agano jipya. Na maziwa mawili ni Mungu mwenye maziwa mawili. Leo nataka niwahubiri moja toa nne sawasawa na hasi tatu. Ndivyo nilivyoanza somo langu. Moja toa nne. Nataka niwafundishe kinyume fulani na ulivyozoea. Leo nataka niwafundishe Mungu ni mama. Tumezoea Mungu ni baba, leo nataka niwaonyeshe Mungu ni mama. Na nina maandiko ya kutosha, nabii amesema Mungu ni mama. Alishuka kwa Ibrahim na sifa ya El Shaddai. El Shaddai ni Mungu anyonyeshaye. Kwa Mungu ana maziwa, Mungu ana matiti. Alishuka anyonyeshe Ibrahim. Alikuwa ameshakuwa dhaifu, amezeeka, viungo fulani vinakufa. El Shaddai akashuka, akamnyonyesha maziwa mawili, Ibrahim akanyonya, Sara akanyonya, nguvu kutoka kwa Jehova, wakawa na nguvu, wakawa vijana. Walikuwa wadhaifu wakawa na nguvu. Sara matiti alikuwa ameshakuwa chapati, yakasimama yakawa sasita. Ibrahim alikuwa makunyanzi, yakaondoka akawa kijana. Kwa nini? Mungu anyonyeshaye. Na leo jioni ya leo tuko katikati ya maziwa mawili,
Kama tu wadhaifu, kama tunashida yoyote, yeye ni El Shaddai. Atakunyonyesha jioni ya leo, utajisikia nguvu kabisa. Ndipo mtoto amekuwa dhaifu, ameumwa, amekuwa mnyonge, akae tu katikati ya maziwa hayo. Kisha mama ampe la kulia na la kushoto, ampe la kushoto na la kulia, amnyonyeshe tu. Mara baada ya muda mtoto amepata nguvu. Bwana tujalie sana. Unaona, ziwa la kushoto ni kubwa, agano la kale ni kubwa. Ziwa la kulia ni dogo, agano jipya ni dogo. Na mtoto anakuwa kwa hayo maziwa yote mawili. Bwana atubariki sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa hayo maziwa kifuani dada, sio bure. Mungu aliyaweka yasimulie kitu fulani. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Hakuna mtu kama mama duniani. Hakuna wa kuchukua nafasi yake. Mama aliumbwa ni mtumishi wa kwanza kukupokea duniani. Ana sifa kama ya mhubiri. Kina mama leo nataka niwaambie mjue nafasi zenu. Nyinyi ni wahubiri wa kwanza. Kabla mhubiri yeyote hajamchukua huyo mtoto, kituo cha kwanza mtoto kupata injili ni kwa mama. Nitakusomea. Mama ni injili ya tano. Kwenye Biblia tuna injili nne. Injili ya tano haijaandikwa, sio ya kuandikwa. Injili ya tano ni mama. Kabla hujakutana na injili nne zilizoandikwa kwa herufi, unakutana na injili ya kwanza ambayo ni mama. Ukijumlisha kwenye zile nne zinakuwa tano. Kwa hiyo mama ndio injili ya kwanza. Kabla hujapokea zile injili nyingine, unaweza usizipokee. Hii ya kwanza yaweza kukutosha. Kama maisha yako yatashia hapa, ya kwanza tu hii ya mama inakutosha kupeleka mbinguni. Musa alipokea injili ya mama. Musa ndio iliyomsaidia maisha yake yote. Zilikuwa hizi hazijaandikwa zingine, akapokea tu ya mama, ilitosha. Hiyo ilimfanya ajue yeye sio mwana wa binti Farao. Hiyo ilimfanya ajue yeye sio Misri. Ni injili ya mama. Bwana tujalie sana. Mama ni mtu muhimu sana. Sana sana wapendwa. Wakati moja ulikuwa unaumwa, umeugua, hukwenda choo ukiwa mtoto mdogo, katumbo kamevimba, ulilia usiku kucha, maumivu yote yalikuwa yako kwa mama. Mara kuweke hapa, mara kuweke kifuani, mara kuweke mgongoni, baba alikuwa anaenda kukoroma. Joto limekupanda, huna namna. Hakuna njia yote, aliyekuwa anahangaika na wewe ni mama. Ni mama. Uzuri wote unionao hapa, ubora wote uliweza kuniona hapa, kuna mama mmoja bibi kizee nimemwacha Sumbawanga, ametumika vizuri, ndio maana nimesimama hapa. Uzuri ulionao, kuna mama fulani kipenzi ambaye ametumika. Ulikuwa huwezi kujisogeza, huwezi kujihudumia, huwezi kujipangusa, huwezi kujitoa uchafu. Kuna mtu alikushughulikia, hakuona kinyaa, alikupenda kuliko wote. Wajua mtoto mchanga ni mzuri kwa mama kuliko wote duniani. Mama, mtoto wako mchanga ndio mzuri kuliko wote duniani. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Mama ndiye alikushughulikia hata ulipoumwa na kuzidiwa zaidi. Baba alikuwa wa mwisho kuamshwa kwamba baba, hebu nawe nisaidie, mtoto hawezi. Ndipo mliamshana, waliamshana na majirani, labda hospitali zilikuwa mbali, wakasindikizana saa 8 za usiku kwenda upate tiba kwa daktari, lakini aliyekuwa anahangaika na wewe ni mama. Nabii anasema pigo fulani tu kwa mtoto, shida fulani tu kwa mtoto, kabla haijaenda kwa baba huwa inampata mama. Maumivu kidogo tu kwa mtoto yanagonga kwa mama, yanapigia kwa mama kabla hajapiga kwa baba. Ni maumbile Mungu aliyaweka hivyo. Sio wanadamu tu, chukua hata wanyama. Ukute nyati amezaa, utaona rangi yake. Yeye kwa mtoto nafumue. Yuko tayari afe yeye kuliko mtoto wake. Nilikuwa na kuku wangu mmoja, akawa ametotoa vifaranga. Pale nyumbani kwetu barabara inapita hapo, barabara kuu. Basi walikuwa wanapakia ulezi. Sasa ulezi umeshaanguka anguka, punje punje zimeanguka pale chini. Kuku akawa anadonoa na vifaranga. Basi jamaa kawasha gari. Kumbe wakati kuku anatoka kifaranga kimoja kachelewa. Tairi kakipitia.
kinalia kwenye tile chui chui chui, mama katoka ukakaenda kudonoa tile na yakafa, wakafa na mtoto. Nikasema wewe ni mama shujaa. Leo tumewakosa wajisi hiyo. Leo watu wanatupa watoto. Leo hawataki kuwa na watoto. Lakini mama halisi atafia watoto. Mama halisi atafia watoto. Wajua kuna mkatili mmoja siku za nabii mwindaji. Yeye alitengeneza filimbi ya kuita kurungu au namna fulani ya wanyama huko poli. Wako na nabii, anapiga filimbi. Mama kurungu akatokea. Wazi wazi akamwona mwanadamu yuko hapo, lakini nasikia mtoto analia, akajua yuko chini. Hakujali binadamu, alienda akiwa jasiri, anatafuta mtoto wake. Akakaza macho, yule jamaa akatokea na bunduki kabisa hivi, wala haoni bunduki, hajali, yuko tayari kufa. Sio kwamba alikuwa hamuoni, sio kwamba haoni bunduki, anaiona, lakini mtoto wake yuko shidani. Kwao alikuwa anaenda kumuokoa mtoto, na katika kukazana hivyo kuwa jasiri, yule mnyama akamsaidia yule jamaa katili kuokoka. Alimkimbilia nabii na kusema, "Ah, mnyama wa jinsi hii sio. Sio. Maana aliona ni jambo linapita ukawaida. Yuko tayari kufa kuliko mtoto wake. Kama ni kufa basi wafe na mtoto wake." Bwana tujalie sana. Leo jumbe wangu ni mfupi tu. Ni mrefu lakini nataka tu niufanye kidogo mfupi ili uone. Mtu yeyote duniani uliyewahi kumpata ni mtu mzuri mashuhuri. Nyuma yake kulikuwa na mama mzuri mcha Mungu. Awe Musa, awe Branham, awe nani, ni mama mcha Mungu. Wenda hata alikuwa hana dini, ana element, aliaminiwa na Mungu. Kabla hujakabidhiwa kwa mtu yeyote, Mungu amekukabidhi kwa mama. Mama ndiye mtumishi wa kwanza. Mhubiri wa kwanza na mtumishi wa kwanza wewe kuja hapa duniani, Mungu alimwamini mama yako. Alipokukuza ndio ukawa na ujanja. Ndipo unaweza kaenda kwa mwalimu wa Sunday school. Lakini kutoka sifuri aliyeshughulikia ni mama. Usimdharau mama. Usimtukane mama. Mheshimu mama, hata ni bibi kizee mshughulikie. Mpende. Msaidie, waweza kusoma kapata madigri, kapata kazi nzuri na kadhalika. Usimsahau mama kijijini. Mnunulie kitenge kizuri, mfanyie mema yote uwezaye kumfanyia, kwa sababu wakati mmoja ulikuwa huna uwezo kujisogeza, yeye alikuwa anakushughulikia. Wengine wote kama ungetoa likamasi limefika huku, yeye hakuona kinyaa. Wengine watasema kitoto, wewe toka. Yeye mama angekukuta angeweza kuchukua na mkono wake, alafu akatoa, alafu akapikisa kwenye nguo zake, wala haoni shida. Zamani kina mama wetu hapo nyuma, labda wa sasa hivi, hapo nyuma wakati hakujawa na ustaarabu, na ustari hazipo, unaumwa, walikuwa wanaonja waone kama kweli unaumwa tumbo. Walikuwa wanaonja kidogo, jambo ambalo sio la afya, lakini wao maumbile yalikuwa yanawalinda wakati huo, kwa sababu jinsi hali ilivyo, Mungu analinda watu kwa hali hiyo. Simaanishi leo mfanye hivyo, utanielewa vibaya, lakini nataka tu nielewe vizuri ya kwamba ninamaanisha upendo wa mama kwa mtoto. Jinsi ambavyo hauonagi kinyaa kwa mtoto, hauoni kasoro yoyote. Mama haonagi kasoro kwa mtoto, hata iweje, yuko tayari kufa naye. Bwana tujalie sana. Yote hiyo Mungu ameweka ina sababu. Hebu karibu namaliza kwa kusema, mahali fulani kulikuwa na binti moja aliitwa Rebeka. Labda tumuite jina hilo. Naye Rebeka alijishtukia yuko kwenye shule ya yatima. Na alipouliza, alipokuwa mtu mzima, alipouliza, "Inakuweje nimekuja yatima? Baba yangu na mama yangu wapo hai? Mama je, yuko hai?" Wakasema yuko hai. Baba wakasema yuko hai. "Kwa nini niko shule ya yatima ya kulelea watoto ambao hawana wazazi?" Wakasema subiri, tutakuja tukwambie. Mtoto alimaliza shule, ilikuwa hapo hapo kituo hicho ni shule pia, alimaliza mpaka form 4. Hajawahi kumuona baba na mama. Wamepotezana karibu miaka 18. 14, 18 hivi. Sasa ikawa amemaliza masomo yake, yabidi arudi nyumbani, kwa sababu masomo amemaliza, aende labda akaendelee masomo sehemu nyingine. Sehemu hiyo waliokuwa nasoma au mazingira hayo, hakukuwa na usafiri mwingine wowote zaidi ya treni.
ni treni ni reli tu ilipita pale, kwa hiyo anasafiri kwa usafiri wa treni. Na cha ajabu, Titi aliyekuwa mle, ambao kwenye magari ya basi tunamuita konda, lakini kwa treni anaitwa Titi. Titi aliyekuwa mle ndani ni wa kijiji anakotoka Rebeka, na ndiye wazazi walikuwa wanampa mahitaji ya Rebeka kupeleka shuleni. Lakini kwa ametunza siri hiyo muda wote. Anafahamu wazazi, anafahamu Rebeka na kwa nini yuko pale. Hata akiulizwa hajibu. Naona? Sasa wamemaliza shule, wakapakia nguo zao kwenye makasha yao, kwenye masanduku yao, kwenye mabegi yao. Watoto wakaingia kwenye usafiri. Kule kwa kina Rebeka waliandaa sherehe. Sherehe nzuri sana, walichinja ng'ombe. Na majirani wameitwa na watu ambao wameitwa huko wao kutoka vijijini. Kulikuwa ni sherehe kabambe kumuona binti waliopotezana wazazi miaka 18. Kuna jambo fulani tokea hapo katikati pako akapotezana. Sasa tutalisema tu baadaye hilo jambo. Basi Rebeka kaingia kwa usafiri pamoja na mabinti wengine. Wanahamu kuwaona wazazi wao. Rebeka alikuwa akijiangalia kwa kioo hivi anajiona alivyo mzuri. Hapana budi mtoto wa kike daima wakati mwingine hufanana na mama zaidi. Na alijua kwa vyovyote nikiwa hivi mamangu ni mzuri. Basi safari kaanza. Titi akamwambia Rebeka, "Rebeka kipenzi, mama anakusubiri kijiji cha pili. Ameondoka kile kijiji chenu, amekuja kijiji cha pili kwa kituo hapa, akasema kwani mimi nipokee Rebeka kama watu wengine? Mimi nataka nitangulie kumuona, tuongee mambo ya mama na binti yake, tusalimiane, hamu yangu angalau iwe irizike." Alafu tukashuke naye kama bibi harusi na bwana harusi, watupokee wote kwa pamoja. Kwa hiyo mama alikuwa ametoka kijiji kile cha kwao amekuja kijiji cha pili. Titi akamhabarisha Rebeka. Basi wakawa natembea. Rebeka alikuwa hajawahi kusafiri tangu akulia hapo shuleni kwa kituo cha yatima, hajui hata vijiji. Kwa hiyo alikuwa akifika mahali anasema bado, asasubiri tu Rebeka. Karibu tunakaribia. Wenza treni kisimama, wenzake wanashuka wanalaki mama zao. Asa bwana, bado baba, asa bado subiri. Wakaenda wakaenda. Ilipofika mahali akasema sasa Rebeka jiweke tayari. Muda wote utapata surprise kumuona mama yako hujai kumuona tangu uzaliwe. Asa anashukuru, nitafurahi kumuona mama yangu. Alikuwa amepania kabisa, moyoni moyo unadunda dunda kumuona mama kipenzi ambaye hajai kumuona maishani mwake mote. Tangu aje kwenye uso wa dunia hajui mama yukoje. Jina la Bwana na libarikiwe. Nani kama mama? Kutoka Isaya 53, nani kama mama? Jina la Bwana libarikiwe sana. Ikaweje wapenzi? Okay. Mwaweza kama mnatoa, mwaweza kutoa. Sasa akasema Rebeka jiweke tayari. Kijiji kinachofuata ni kituo ambapo mama anakusubiri. Rebeka akakaa rede kabisa. Akaacha wanafunzi wengine nyuma yake, akakaa kabisa mlangoni. Wakishafungua muone mama anavyokuja kamlaki. Kaweka na mabegi yake vizuri. Basi wakawa nakuja kina mama mbalimbali. Yeye anataka muone mama anayekuja kumlaki akimwita Rebeka. Cha ajabu, aliyetokea alikuwa kinyume cha picha ya Rebeka. Mikono imekakamaa, uso una makovu, amepiga na mdomo kidogo pembeni, anatembea kichechemea kidogo. Huko akimwendea Rebeka, mwanangu, bibi kizee mmoja hivi haonekani wa kupendeza. Hakuwa na uzuri hata tumtamani. Tumuonapo tunamgeuzia nyuso zetu. Rebeka hakuona kama ndiye mama. Yule mama kaingia kwenye treni. Kumbe mama hata iweje, mtoto wake mchanga hata aweje, huwa wana alama za kuona mtoto wao. Yeye alimfahamu katikati ya wengine wote.
akaenda kumuao Rebeka. Yule binti akamsukuma, mama kaangukia chini ya vipande vya treni. Bahati nzuri wakuwa ameshafunga mlango na treni imeshaanza kwenda, la sivyo angepata ajali nyingine. Mama kaanguka chini, kashika na vumbi za chini wazo nani, akajifuta machozi, chozi likatoka hapa likakatiza upande huu, akaja akafuta, akamwangalia sasa, Rebeka unanisukuma mimi? Rebeka unanisukuma? Yule binti naye akawa anashangaa nini kinaendelea kwa huyu bibi kizee ambaye ni mbaya jinsi hii, akiniita Rebeka, kwani mama yangu yuko hivi? Titi yuko kimya, yuko hapo katikati. Sasa nini kinaendelea? Kukawa na ukimya na hali fulani ikiendelea mbaya, sio nzuri. Bibi kizee akilalamika, Rebeka unanisukuma, huku machozi yanamtoka, unanisukuma mimi? Binti akawa na shangaa tu malalamiko hayo. Titi akaingilia kati, titi wangu ni huyu hapa leo, anatoka kijiji anachotoka Rebeka. Rebeka ni wewe leo. Tamuelewa tu, huyu titi ni mzuri sana. Titi akasema, Rebeka unamsukuma bibi kizee huyu, humjui? Sasa hapana. Asa Rebeka, nikuulize swali, ilikuweje ulelewe kituo cha yatima wakati mama uliambiwa yuko hai? Nini kilisababisha? Kwa nini wewe una wazazi wote alafu ulelewe kituo cha yatima? Wenzako wote au wanafunzi wamelelewa kituo cha yatima, mama zao walikufa au walikuwa na shida fulani. Sasa wewe mbona tuliwakwambia wazazi ni wako wazima alafu umekulia kile kituo, unamsukuma bibi kizee huyu, humjui ni nani? Ulikuwa na hamu ya kumwona mama, umesahau ulivyokuwa unatamani kumwona mama, lakini hukujua kwani umekulia kituo cha yatima. Rebeka, sikiliza hadithi hii. Ilikuwa siku moja, ndio umezaliwa, una wiki moja, mama alikuwa hajakutoa nje, lakini kukawa na mnada karibu. Kwa hiyo mama kaona atoke kimya kimya, akakununulia vinguo vichache na viblanketi vichache mnadani, alafu aja kuvike kabla siku 40 hazijafika kutoa, umeshavaa vizuri. Kwa mama alikimbilia hapo. Kumbe wakati anaondoka, kukabaka katokea shida ya ajali ya moto. Moto ukalipuka nyumbani. Kwa hiyo mpaka waje wakumbuke watu wafanye nini? Moto ulishashika madirisha, ulishashika milango, ulishashika kote kote. Sasa mama yako alipokuja anakuta nyumba inawaka moto, akauliza. Alikuta baba yuko nje, shangazi yuko nje, bibi mdogo yuko nje na nani yuko nje. Akasema, mtoto? Wakasema, hakuna anaweza kuingia humo. Mama yako aliamua afe na wewe. Yeye hakujali moto. Aliamua aingie kwenye moto. Kwa sababu alikuta wote wamejitoa, wote wako salama, mtoto yuko ndani. Alipouliza mtoto, wakasema yuko ndani. Aliamua aingie kwenye moto. Alipofika chumba ulimo, akakuta hata moshi haujakufikia. Kwa alichofanya, alichukua kwa haraka ile na kuchanganyikiwa, hata jikuta anachukua nguo za kwake na za pale zote kuzonga zonga, kwa sababu kwanza ana time moto usije ukaenea sehemu zote. Kwa ilikuwa ni jambo la haraka, hata alisahau kuchukua mablanketa kufunike, alichukua tu nguo za kwake hizo hizo ndizo akakuzonga zonga kwa vyovyote vile. Alivyokuwa anatoka mlangoni, alipitia kwenye moto ukamuunguza kote, makovu hayo tunayaona na mikono ilivyoungua na kila kitu na mambo yote, na alikuwa amekweka hapa paka huku, kumbe kukawa kumeungua. Hada anatoka hivi alikuwa amezimia, wakakudaka wale waliokuwa nje, wakakukimbiza kituo cha yatima. Mama akamkimbiza hospitali maututi, alikaa ICU karibu ni wiki nzima, ndio akaja akapata ufahamu. Hangeweza kukunyonyesha, alikuwa na majeraha makubwa. Miaka yote hii amekuwa kiugulia, lakini Mungu amemponya. Kwa alikuwa anatamani kukuona kachanga ambaye hajawahi kukulea. Alikuwa anatamani kukuona. Bwana Yesu atujalie sana. Kuna mama aliyehangaika na mimi. Nimepotezana miaka mingi. Siku moja nitamuona ana makovu mkononi. Atakuwa na makovu miguuni. Ataniambia, Robert hela tano, mimi nilikufia Karvari. Wewe ulikuwa mtoto, ungeweza kufa kaenda kuzimu, lakini nilichukua mioto ya kuzimu yote nikakinga. Adhabu yote niliichukua mimi.
Hali yote mbaya na aibu yako nilibeba mimi. Tulimdhania amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yake ilikuwa juu yetu na juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mwampenda? Umemwona mama anavyokupenda? Yeye kutoka baba aligeuka kawa mama, kavaa mwili wa kibinadamu ili anisaidie. Yesu ni mama. Yesu ni mwenyewe ambaye alikuja kunifia. Ana makovu mwili wote. Mgongoni ana mijeredi. Na kichwani ana miiba. Na miguuni ana misumari, makovu ya misumari na mikononi. Nani kama Yesu? Nani kama mama? Nani kama Yesu? Yeye aliyejitoa maisha yake, akaamua afe lakini sisi tupone. Huyo ndo mama anayehubiri asubuhi ya leo, jioni ya leo. Ndio maana akasema unashangaa na soma fungu hili, alafu nasema nani kama mama? Hakuna mtu anayekupenda kama Yesu. Hakuna mtu anayekupenda kama yeye. Hata amemtuma Branham ni kukupenda. Hivi ni kwambia jioni ya leo, unajua huyu ndiye aliyejiweka pazia la huyu? Huyu ambaye nabii alisema wekeni picha ya huyu ndivyo alivyo, japo mchoraji hawezi kuchora hasa kama alivyo, lakini angalau hii inaelekea kuwa yeye. Sasa huyu ndiye jioni amevaa mwili huu. Wajua asubuhi ya Pasaka alifufuka akiwa na mwili huu. Akasema waambieni wanafunzi wangu nimewatangulia Galilaya. Alikuwa na huu mwili, walimfahamu, walimjua. Alitokea kina mama waaminio, kina dada, wakaenda kuwapasha habari mitume. Tumemuona amefufuka, tumemuona waziwazi, ni yeye. Kwa sababu kuna pindi akasema msiniguse, lakini baada ya muda karuti akasema mwaweza kunigusa, mimi sio mzimu. Mzimu hauna mifupa wala nyama. Mimi niguseni muone. Wakamgusa. Lakini mchana wote hakuonekana. Kutwa yote karibu hakuonekana. Kasema akina mama wametushuhudia uongo au? Ikabaki ni shuhuda tu. Paka kufika saa 9 walikuwa wamevunjika moyo kwa sababu hajaonekana. Ila mashariki inapochomoza jua alionekana. Lakini mchana kutwa hakuonekana. Hizo ni zamani za madhehebu. Mashariki Yesu alitokea Yerusalemu. Kumekuwa na mchana wa kutosha. Hajaonekana watu wakisema tu habari zake. Lakini wakati wa jioni, magharibi, alionekana hivi. Alionekana hivi. Wakamkunjia nyuso. Wakasema wewe ni nani? Yeye aliposema mnasema habari za nani? Alikuwa ni ndugu. Yesu walikuwa wanamfahamu. Lakini kina Kleopa hao, huyu mtu ndio hawakumfahamu. Wasa wewe ni nani, hujui yaliyotokea Yerusalemu? Akasema mambo gani? Huyu Yesu aliyekuwa mkuu mbele za watu na mbele za Mungu, tulitegemea angerejesha matarajio ya Israeli kuwa mtawala. Lakini wakubwa wetu wa dini wamemuua na wakubwa wa nchi. Akasema enyi msiofahamu yale yote manabii waliosema, enyi wenye shingo ngumu, je, haikumpasa Kristo kutendewa hivi na hivi? Alikuwa ni ndugu. Wakati anawasimulia jioni, wakati wa jioni Yesu anatokea akiwa ndugu. Mnataka mnielewe? Ulishawahi kusikia wanasema hela tano ni mafundisho mabaya? Nataka leo uyasikie kama ni mabaya au la. Ndio yaliyonileta umbali huu. Ni kwamba watu hawajajua tu kile ambacho Mungu ametufanyia leo. Yesu amevaa huu mwili wa kibinadamu. Lakini simaanishi huyu binadamu ni Yesu. Usinichukue vibaya. Kama unanipenda utanichukua vizuri. Ya kwamba jioni alitokea akiwa na sura ya ndugu. Wakamkunjia na nyuso wakimkasirikia kwa kuwa ni ndugu. Yesu walikuwa wanamfahamu. Huyu aliyetokea ni ndugu. Akatembea nao kutwa, kuanzia hiyo saa 9 mpaka saa 12 anapiga nao story. Sasa wanashangaa anapoongea, maneno yake si ya kawaida na yanawakawaka mioyoni.
Basi yule mgeni akapitiliza wakati wanaingia kwenye nyumba zao za Kiyahudi. Wasa kuna kuchwa, ewe mgeni ingia ndani. Asema asante, wakamsi sana, ndipo kaingia. Alikuwa ndugu. Alipoingia wakaleta chakula kina mama Kiyahudi. Oh, poleni wasafiri, la poleni. Na Kleopa na Teofilo walikuwa wameshaongea maneno ya kuvunja moyo. Bwana we, unajua mimi ni kwa gashemasi kwa mafarisayo, ni kwa askari akida wa hekalu. Sasa nilimwamini huyu jamaa, nikijua yeye huyu jamaa huyu ndiye atakuwa mtawala. Sasa angalia tumaini letu limekwisha. Unajua mimi tangu mafundisho yake aanze na miujiza aliyotenda nini? Ilishaua madhehebu yote moyoni. Hapa nawaza nitasali wapi? Ah, huyu jamaa bwana. Unajua mimi nilikuwa najua huyu jamaa lazima atafufuka tu kwa miujiza ile. Ah, yani ya. Ah, walijua hajafufuka. Kumbe yuko hapo katika sura ya ndugu. Basi wakati wamekaa nyumbani, wakamkaribisha ndani, wakafunga milango. Naomba jioni ya leo mkaribishe ndani, alafu ufunge milango. Utaona yeye ni nani. Alafu wakasema, mgeni ombea chakula, mhubiri ombea chakula. Wakaona anachukua kile zile sahani, anatenda alivyotenda Yesu. Anasema, Baba utupae chakula. Amen. Alafu akamega, mgeni anamega, akampa Teofilo. Akamega, akampa mwenzake Kleopa. Wanashangaa tukio hilo. Mbona hizi ni tabia za Yesu? Afu mtu ni mwanadamu kama sisi. Huyu jamani nani? Wakati wanachukua ile mikate huko wanakula, wanashangaa. Wanaona uso unabadilika, unabadilika, unabadilika. Baadaye wanamwona ni Yesu halisi na nywele zake mpaka shingoni. Alafu anawaona kwa tabasamu na macho ambayo ana huruma kuliko huruma ya mama. Alafu akafutika. Ukasema, "Yeah bwana. Yeah, yeah." Ah, walifika mbali. Wakakimbia kurudi Yerusalemu. Mahali walitembea masaa mawili, walitembea dakika 30. Wanarudi wanakuta kuna wanafunzi 7 wamebaki pale. Jamani, hapa tupondoka. Unakumbuka tumeondoka saa 9 hapa? Wasa, "Eh, tulipopita tu hapa Yerusalemu kuingia hapo kwenye kamsitu hapo, jamaa mmoja katutokea bwana. Ametuhubiri mioyo inawakawaka. Wewe jamaa katutokea, ametukemea isi. Alafu alikuwa anatuthibitishia unabii na matukio, unabii na matukio, unabii na matukio." Ni nani huyo anayeanza na unabii na matukio? Nani leo kizazi hiki anayetusimulia unabii na matukio? Unabii na matukio. Anaanza kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo. Unabii na matukio. Ah. Wakasema, "Na sisi ametutokea." Pale mtupondoka, "Na sisi ametutokea." Wazia, aliwatokea hawa na huko amewatokea hawa. Na huko ametokea pengine, na huko ametokea pengine. Yes, akakusanya wote, akakusanya wote, akakusanya wote. Hebu nikwambie, mwamini huyu mtu. Sio yeye. Ni Kristo akiazima mwili wake. Huyu mtu. Mtasikondoe hapa. Shetani akitaka kufaulu kwako, akuondoe kwa huyu. Aminini Mungu mpate kuthibitika. Aminini nabii wake mpate kufanikiwa. Hii, ukitaka kufanikiwa kwenye ujumbe huu, ngangania hii. Yesu unayemsikiaga habari zake, leo amekuja kwa sura hii. Leo ni wakati wa jioni. Anapotokeaga kwenye sura ya ndugu, ametutokea kwenye sura ya ndugu. Ndugu yetu wa thamani William Marion Branham, Yesu amekuja kwa sura hii. Mwaminini maneno yake, sio ya Branham, ni maneno ya Yesu Kristo. Bwana ubariki sana. Ngangania hapa. Kwa sababu ujumbe huu utakapoenda kuamini, baadaye utamwona ni Kristo. Utamwona ni Branham. Utamwona ni Kristo. Tabia ile ile, nguvu ile ile, miujiza ile ile. Yeye ni wa ajabu. Leo Mungu amefanya maajabu haya. Hiki ni kiumba hicho kitenda kiajabu.
Unajua nabii wake Mungu alivyomfanya huyu Branham, hata maumbile yake ya physical ya mwili tu alimumba tofauti na sisi. Hata madaktari wamempima wakakuta hafanani na binadamu. Sasa wewe bwana, hivi inakuweje? Unaotaga huku natembea. Anasema ni jambo la maono, nisingewaambia wasingeelewa. Ukakuta dhamiri zote ziko nje. Haziko ndani. Mwanadamu dhamiri iko ndani, na kama ana kipawa nyingine iko nje. Sasa akakuta yeye zote ziko nje. Ah ah. Wewe mbona dhamiri mbili wewe? Ukoje? Anasema singewaambia wasingeelewa. Hata alivyo ndani yuko tofauti. Ameumbwa hivi kwamba ni material inayombeba Mungu. Ni yeye aweze kustahimili uwepo huo kwa sababu aliumbwa hivyo kama Musa alivyoumbwa. Hao watu ni waajabu, wameumbwa hivyo. Ndio kitoto cha dakika tatu nguzo ya moto ikaja. Haleluya. Musa alikuwa na miaka 40 nguzo ya moto ikaja. Paulo alikuwa na miaka 30 na ndio nguzo ya moto ikaja. Lakini kitoto cha dakika tatu nguzo ya moto iko hapo. Imeninginia. Haikupita muda anacheza na mwenzake akaona ndege Robin yuko pale juu mtini analia. Alafu alikuwa anatupa mawe, wanacheza mawe ya watoto. Robin huyu akapuruka afa, kasikia sauti, hutaishi hapa, utaishi karibu na mji wa New Albany unaitwa Jeffersonville. Hakuelewa ni nini, bado ni mtoto. Siku nyingine akakutana na mama Jusi kwenye gari. Sasa hutafanikiwa huku, utafanikiwa magharibi. Kulikuwa na matukio mengi tu akiwa mtoto, asijue ni nini. Aliandaliwa special kwa ajili ya huduma hii ya kubeba shuhuda wa Yesu, kubeba Yesu na kumsogeza kwa watu. Mungu na awabariki. Watu wengi hasa wa Pentecoste husema hivi, Branham aliletwa kuombea wagonjwa, ndio kipawa chake. Yeye alitumwa tu na Mungu kuombea wagonjwa. Lakini sisi waaminio tutajua sio kuombea wagonjwa. Wakati Mungu anamtuma Samueli kwenda kumpaka mwana wa Yese mafuta, Mungu alimwambia, jaza pembe mafuta, nimejichagulia mfalme katika wana wa Yese, nenda kwa mmoja nitakaye kuonyesha umtie mafuta awe mfalme. Samueli akasema, Mungu unanitegea tanzi, tayari kuna mfalme, wakisikia nimeenda kupaka mfalme mafuta wataniua. Hii mambo gani Mungu tunafanyiana? Mbona nataka waniue? Nimekosea nini? Asubiri wewe. Jaza pembe mafuta, hawatakuua. Ukisha jaza pembe mafuta, iweke ndani ya kanzu. Alafu chukua ndama, ng'ombe, nenda naye pole pole mpaka kile kijiji. Alafu akikuuliza umekuja kufanya nini, waambie hivi, nataka tufanye dhabihu za jioni, tumtolee Bwana, tufanye ibada. Kwani hapo watakuwa? Hayo mambo yangu ya mimi na wewe kupaka mtu mafuta, hayo ni mimi na wewe. Hayo usimwambie mtu yeyote. Kwa hiyo pale kwenda Samueli walikuwa wamejua anaenda kufanya ibada. Kumbe kuna ujumbe nyuma, kuna siri fulani. Na leo Branham akishuhudia watu walikuwa wanasema nimekuja kuombea wagonjwa. Lakini kumbe kuna ujumbe nyuma. Kuna ujumbe nyuma. Na leo kuna ujumbe nyuma, ndugu yangu. Na watu hawajui. Nirudi kwenye mfano wangu. Wakati Yesu anaenda kusimulia watoto wake kuambia siri, watu walikusanyika, akawatoroka, akaenda usifoni, nilisimulia juzi, akaenda ufoni mwa bahari mpaka mahali fulani, akakuta umati umeshamtangulia usiohesabika. Ikabidi ailishe ile siri ya kuambia wanafunzi, akaanza kuwahubiria watu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Paka inafika jioni, watu hawajakula chakula. Paka ikabidi afanye ule muujiza wa kuombea chakula, watu wakala chakula. Wakati wanakula, alikuwa ameweka vikundi vikundi. Wakati wanakula, sikiza ili uone ujumbe wetu ni wa namna gani. Wakati wanakula, ujumbe aliupitisha kwa wanafunzi tu. Mwite Petro, mwite Andrea, mwite ni wakaza, Bwana anatuita. Huko watu wanaenda kula chakula, Bwana anatuita. Ndio message hii. Wakati watu wako kwenye madhehebu wanaendelea na dini na vipawa na karama mbalimbali, hata madhehebu kuna karama na vitu mbalimbali, kuna ujumbe wa kunongonezana.
Message hii haiendeshi mikutano kama madhehebu. Mikutano yetu ni kama mtu anakunongoneza. Ni mikutano ya sinabia alisha sema hivyo. Mikutano yetu haitafanana nao. Haina mabango makubwa. Haina kusema leta viwete, leta nini. Haina hivyo. Yenye inapita kama mpelelezi. Walikuwa wanaitana tu. Bwana anatuita. Bwana anatuita. Kundi likaanza kujikusanya kwa Yesu. Kundi likaendelea kujikusanya kwa Yesu. Likaendelea huku watu wengine wanaendelea kula mikate. Wanaenda kuendelea na mikate. Huku kuna kundi linajikusanya. Ujumbe wa kimya kimya, ujumbe wa siri unaendelea leo na ulimwengu haujui. Atakuja kama mwivi, ataiba, watu hawatajua. Sikiliza. Wako hapo. Ndio alianza nao asubuhi. Akitaka waambie kundi linatokea, anaahirisha. Sasa akamwambia, Biblia inasema akawashurutisha waingie kwenye mashua, na mashua ilikuwa hii. Akawashurutisha, ingieni kwenye mashua. Kushurutishwa manake ni lazima iwe isiwe. Message hii kikushika haikuachi yake. Hii message inashurutisha. Ikisha kukamata, imekukamata. Ni ujumbe wa shuruti. Kwa hiyo akawashurutisha wakaingia. Mtumbwi ni kanisa. Mungu ana kanisa lake. Na lazima kuingiza kwenye hilo kanisa mwili wa siri wa Yesu Kristo. Ni kanisa la Mungu aliye hai. Wakavuka Kapernaum, ni mfano wa unyakuo. Mungu abariki sana. Walitoka pale jamaa wanaokula mikate, hata hawakujua kinachoendelea. Alafu Yesu akawatoroka, hawakujua amewatoroka. Biblia inasema wakalala pale. Asubuhi yake ndio anajiuliza, hivi walikwenda wapi? Unyakuo ulishatendeka. Walienda wapi hawa jamaa? Ndio akaanza kusema, ni kama wanafunzi waliondoka peke yao. Unaona hata walipokuwa wanaondoka hakuna aliyekuwa anajali. Akashanza, na Bwana, sisi aliondoka saa ngapi? Sasa usikie. Baada ya hapo, Biblia inasema watu kutoka Tiberia wafanya biashara wakaja na mitumbwi. Wafanya biashara wakaja na mitumbwi. Haya hii inaenda Kapernaum. Anayetaka kuingia anaweza kaingia. Haya madhehebu ni maboti yaliyotoka wapi? Yaliyotoka Tiberia. Yametoka Tiberia, ni ya wafanyabiashara. Hiyo usiingie. Biblia inasema hiyo waliingia wao wenyewe. Lakini ile ya jana Bwana aliwashurutisha. Hizo unaingia mwenyewe. Ni mashua za Tiberia. Ukipenda kuingia, ingia. Zenyewe zinatoza hela. Zenyewe ni za wafanyabiashara, ni miradi ya watu. Lakini ya Bwana yenyewe ni ya alitoa damu yake. Aligaramia. Anakuambia ingia humu lazima. Kwa hiyo hata walipofuka ngambo ile walipata uzima. Someni Biblia uone jinsi mambo haya yanavyo yalitendeka katika ya kawaida, kumbe yanatendeka kiunabii. Walipofika Yesu akamwambiaje? Najua mnanitafuta si kwa sababu ya ishara, bali ni kwa sababu ya mikate. Ndio siku ile akamwambia siyekula mwili wangu na nini, ndio waliachana naye pale pale. Ndio siku ile aliwakataa. Ni ngambo ya pili tutakapokutana, watakuwa nao watafufuliwa, lakini kwenye hukumu watakataliwa, lakini sisi tunyakuliwa kimya kimya. Watakuja upande baada ya kufuka. Mungu awabariki sana wapendwa wa Mungu. Oh, nilikuwa nawapa tu huo mfano mgundue nini kinachoendelea sasa. Bwana Yesu anatupenda sana. Bwana Yesu anakujali sana. Nani kama mama wapendwa? Hakuna mtu kama mama. Yesu, Mungu ni mama yetu. Ninukuu kidogo hapa, mara moja tu. Kuna wengine wanaanza kutoka hapa asema hakunukuu, mbona hakunukuu? Haya basi ngoja ninukuu. Tuthibitishe hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Sikilizeni wapendo wa Mungu. Nawapenda sana. Amen. Oh, jina la Bwana libarikiwe sana. Sijui kama napafikia hapa. Oh, jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Hii hapa kwenye ujumbe wa The Working of the Holy Spirit. Kutenda kazi kwa Roho Mtakatifu. Wile samani, ngoja nikuache kidogo niende haraka.
Anasema now not really close. Sasa angalia kwa makini sasa. God provided Abraham that Mungu alimpa promised Abraham that Mungu alimwahidi Ibrahim kwamba he was what? Alikuwa nani? El Shaddai. Mungu alikuwa El Shaddai. The priest, Mungu anyonyeshaye. So in other words, he would be the mother to Abraham. Kwa maneno mengine, alikuwa mama kwa Ibrahim. Is God a mother? Nabii anauliza swali. Is God a mother? Akajibu akasema, sure he is. Hakika ndivyo alivyo. We are born of God. Tumezaliwa na Mungu. Is that right? Je, hiyo ni kweli? So that makes God our mother. Hivyo inamfanya Mungu kuwa mama yetu. God is our father. Mungu ni baba yetu. God in Christ is our brother. Mungu katika Yesu ni kaka yetu, ni ndugu yetu. Kwa hiyo Mungu ni baba, Mungu ni mama, Mungu ni ndugu. Bwana tujalie sana. Yeye katika yote na ndani ya yote. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda sana. Mpendeni Mungu. Yeye ni Mungu wa kweli. Notice brother, angalia ndugu. Nursing from the breast of Almighty God. Tukinyonya kutoka katika maziwa ya Mungu Mwenyezi. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. The life giver, mtoa uhai, our mother, mama yetu, our father, baba yetu. The next God, baba anyonyeshaye. Ni baba na ni mama. Kwa ni baba anayenyonyesha. Mungu awabariki sana. Mwampenda sana. Kwa hiyo Mungu wetu ona anavyotushughulikia kwa njia ya ajabu sana. Kama ulishawahi kupata hasara duniani, ndugu au dada, ni kumpata mama mbaya. Kama ulishawahi kupata hasara ndugu, ni kuoa mwanamke asiyefaa, asiye mwaminifu. Utakuwa umepata hasara kuliko hasara zote ungepata. Kama utaoa mwanamke ambaye hakujali, hajali watoto, unamkosi. Kwa sababu utapata kizazi kibaya. Mama akiwa mbaya, watoto wanakuwa wabaya. Kwa sababu watoto huchukua tabia ya mama. Na familia yote ushawishiwa na mama. Unamchukua mama, hata jali chochote. Ukimwambia habari za Mungu wa Branham, hata jali. Hata kwenda ibadani. Atakuwa kama yule mama mke wa Rutu. Tunashukuru kwamba binti walielewa ujumbe wakashikilia kwa baba. Lakini kama angefuata mama yao tungesikia habari nyingine. Kama mama anavaa viponcho, visuruali vilivyobana, unategemea watoto wake wataendeleaje? Kama mama anajipaka mawanja na anajipaka kucha na anasema ameokoka, unategemea watoto watakuwaje? Kama mama anaweza kubadilisha wanaume anavyotaka, unategemea watoto watakuwaje? Kuna mama mmoja kwa Biblia, ndugu mmoja anaitwa Ahabu, ndugu aliyerudi nyuma. Mwamini aliyerudi nyuma, akampenda Yezebeli kwa uzuri na urembo aliyokuwa nao wa kilimwengu. Alikuwa mrembo hivi kwamba urembo wa Yezebeli ulimteka Ahabu. Na vijana leo waamini wa ujumbe walio wengi wanaanza kuangalia nje, kuona kule nje kuna watu gani. Usitazame nje. Nje hakuna kichobora. Tazama ndani na umtazame Mungu. Na Mungu akusaidie kuchagua dada mzuri ambaye ataitengeneza familia yako iwe ni wacha Mungu. Mpate dada mcha Mungu, dada anayependa ujumbe, dada anayempenda Mungu, dada mcha Mungu aliyezaliwa mara ya pili, familia yako itapona. Utapata raha duniani. Lakini chagua yeyote yule utapata shida. Isipokuwa tu iwe ni Mungu amekurehemu kwamba kwa bahati mbaya ulikosea ukaoa nje, lakini kumbe ulimpata Ruthu tuliongea jana. Ruth akaja kaona ujumbe. I see. Mwambie Mungu nakushukuru sana. Ruth ameona message. Sio Orpa. Nimempata Ruth. Unaona? Katika kukosea kwako kumbe kawa ni njia kumokoa mtu fulani. Lakini hatutarajii useme ngoja nikosee itakuwa ndio njia kum. Sio hivyo. Kwa hiyo naye aliyemtokea naye ni njia yake hivyo.
kama tu Musa alivyooa yule Ethiopia mkushi, kumbe ni njia ya kumsaidia dada ingie kwenye message. Lakini hiyo huwa ni Mungu amefanya hivyo. Lakini usiseme ngoja nifanye hivi alafu itakuwa hivi. Afu nyinyi vijana mnaodanganyana, sisi bwana tuwaage wasioamini, labda ukiamini ujumbe, kama mtu tayari ni kushuhudie nini, alafu mchungaji atakubatiza. Nikwambie sisi wachungaji tunabatizaga, iwe mbuzi iwe nini, iwe nyoka maji, sisi tunabatizaga, sisi tunabatiza yote yule. Alafu kama mlidanganyana huko, hata haitadumu, itaumbuka. Usijidanganye hivyo. Oa mwaminio, neno linakutaka wewe mwaminio, ili upate mama mzuri. Mpate mama mzuri ambaye atakusaidia kwa maisha ya kiroho. Na leo tunataraji wa ndugu na wadada waoane wakiwa ni wazuri moja kwa mwingine. Bwana Yesu wabariki sana. Wewe ndugu uliye na dada mzuri, nabii ametuambia hivyo, uliye na mke mzuri mwaminifu, anafua nguo zako, anatunza watoto wako, anawasaidia kumjua Kristo, anasaidia kuwafuria nguo na kuwapeleka shule na kadhalika, mheshimu kwa yote yaliyo ndani yako. Ni dada mzuri huyo. Nanyi watoto, kama mna mama wa jinsi anayewasaidia mambo yote hayo niliyotaja, mheshimuni mama wa jinsi hiyo. Mpeni heshima yote mwezayo kumpa. Ni mama mzuri. Jina la Bwana barikiwe sana. Hivyo wadada, na wasihi niwasomee hii. Pengine nimeitaja tu, lakini nikusomea itashika zaidi, kwa sababu neno la mwanadamu litashindwa kila Mungu haliwezi kushindwa. Ni kuonyesha ambavyo wewe ni injili ya tano. Dada, wewe ni injili ya tano. Nabii ametuambia hivyo. Bwana Yesu atubariki sana. Kwenye ujumbe wa True Easter Seal, muhuri wa kweli wa Pasaka, kuna hazina ambayo Mungu amempa mama. Ni wajibu wa kulea. Wajibu mama aliyopewa ni kulea. Ukilea watoto vizuri, hiyo inakupa sifa ya kwamba wewe ni mama halisi, na hilo jambo linakufanya kuwa mtumishi wa Mungu. Bwana tujalie sana. Anasema, tunajua injili ine zilizoandikwa, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Bali mama ni injili ya tano ambayo haijaandikwa. Yeye ndiye aliyeanza mafunzo kabla zile injili zilizoandikwa. Bwana tujalie sana. Kwa hiyo unaona mama ulivyo wa muhimu sana. Dada yangu kipenzi, hivi ulijua wewe ni injili? Ni wa thamani tu kama injili zilizoandikwa kwa Biblia. Wewe ni injili ya Mungu. Fundisha hivyo vitoto vidogo vimjue Mungu. Vibandikie picha humo ndani, afu vifundishe hii picha ya Yesu, hii picha ya nabii. Hata ni kitoto kidogo sema nana saa, ibi. Nani ibi? Unasema kinaelewa. Nani Yesu? Nani Yesu? Unajua kinaelewa. Ni mama ndiye anaanza mafundisho hayo. Kifundishe kikiwa kitoto kidogo kabisa, ndio kinaibukia kuongea, anza kukipa maneno ya ujumbe. Endelea, baada ya muda kinakuwa ujumbe. Hata kikuwa mtu mzima kafikia ule umri wa kuchanganyikiwa, bado ile njia itamshikilia. Akitaka kuiacha yenyewe itamshikilia. Kwa sababu hiyo ndio alianza nayo utotoni, ilishaingia kwenye mishipa ya ufahamu na mishipa ya kiroho. Kwa hiyo Mungu ataendeleza mahubiri yako ndani ya hicho kiumbe, na kitakuwa na atakuwa mtumishi wa Mungu. Mama, wewe ndio unaweza kututengenezea wahubiri kesho. Siku zinakwenda, kina hela tano anakuishi. Unaona mzee wangu tayari umri umeenda. Mimi kinaangalia tuumvi tunaenda sana, chezea 50-50 hivyo. Kwa tunaisha, tunategemea kizazi mnacholea. Wadada, nyinyi wainjilisti, wainjilisti, Mungu wabariki wainjilisti. Bwana tubariki sana. Ninyi ni wainjilisti. Leeni vitoto vyenu vya kiume na vya kike vizuri, na Mungu atawabariki. Una vijana wa kike na wa kiume wamefikia kuoa na kuolewa. Unajua aliye rahisi kumzungumzia ni mama kuliko baba. Unajua mama anakaga na watoto na vijana wa kiume na wa kike, hata hawamfichagi. Unajua mama, sasa hapo ndipo mama funguka. Kuwashauri vizuri jinsi ya kuoa, kuwashauri vizuri jinsi ya kuolewa.
Na wakati huo wengi tunakosea, samahani, ni kundi mchanganyiko, ilikuwa nikae na watu wazima peke yao niwaambie mambo fulani, sasa vitoto vitasikia. Lakini hebu niseme tu, tunakosea sana ukishapata watoto wameshakuwa watu wazima kuwafokea. Nabii alishatukataza. Kiwafokea unapoteza. Mama unakuwa adui wa mtoto. Na kuwa adui ni nini? Unaanza kumpa masharti. Unajua wewe? Wewe unaanza kujifanya nani ni mameti? Mtakomesha Rebeka? Ndio umemkosa. Hivyo ndivyo umemkosa. Anahitaji upendo. Huu amefikia umri wa kupendwa. Na kuna kitu kinataka kupenda na kupendwa. Na wakati huo wewe unakuwa adui bila kujua. Unafikiri hayo masheti ndio atafuata. Huu anahitaji mtu wa kumpenda. Na yeyote atakayempenda ni rafiki yake. Ndio maana shangaa binti wa watu anaolewa kwa baba ni mke wa tano. Maana yake ilivyotokea huyo mbaba alimpenda na akawa namsifia sifia huyo binti, ndio kwa mara ya kwanza upendo ukakolea akashangaa amekosea, alikosa wa kumpenda. Wapendeni vijana wenu waliofikia umri huo. Waonyesheni walivyo wa thamani kwenu na mnavyowajali. Nabii Branham akamwambia mke wake, wakati Rebeka anashindikana kukaa na kutulia nyumbani, Rebeka anaanza kucheza rumba mtoto wa Branham. Mama akaanza kumfokea. Alifaulu. Branham akatoka chumbani, akakuta ndio mama na mtoto wameachana dakika mbili hivi, mama analia. Rebeka amemwambia, "Unaniweka kwa ua la nyumbani?" Mama anamwambia, "Kwanza leo usitoke." Sasa unasemaje? "Kwanza leo usitoke utashinda hapa." Anasema, "Mimi sio ua la nyumbani hapa." Kabamiza mlango akatoka. Kumkomesha mama. "Mimi unaniweka ndani mimi? Mimi ni mtoto wa kike." Mama akasema, "La, ndio nimelea." Akaanza kulia. Branham akatoka chumbani akakuta mkaka analia sana. "Nilisema huyu hutamweza." Kwa namna hii, humwezi. Branham kwa kipawa kile, alikuwa kwa mke wake ni kama wa kawaida. Akamrejesha. "Asa mama, naomba unisikie. Watu wametoka maili nyingi kuja kuuliza neno moja kwangu, kwa Bwana. Naomba ungenisikia leo. Ni kweli mimi mume wako umenizoea, lakini naomba sasa hivi geuza. Usikie ushauri wangu ili umpate huyu mtoto. Njoo hapa. Tukae mezani. Kuanzia leo usimfokee. Akirudi mwambie, Rebeka nakupenda. Nakupenda wajua nakupenda. Sina lugha nyingine. Ujue unachofanya mama hataki na baba hataki. Lakini mtoto, siwezi kukuzuia. Mimi nimekudai kwa Bwana. Ukipenda kuzurura zurura, lakini ujue tunakupenda." Afu wakapiga magoti wakamdai kwa Bwana. Alivyorudi, "Rebeka, ulifanya asubuhi vibaya kanifanya fujo, lakini mwanangu nakupenda. Wajua nakupenda. Ulikuwa tumboni mwangu siku moja. Nimekulea mwanangu. Leo ona unavyonifanyia fujo. Mimi nakupenda na nimekudai kwa Bwana. Sasa mwanangu, ni wewe. Ukiona uzurure ni wewe. Lakini ukija utakuta nimeosha vyombo, nimepika na chakula, nimeweka. Utaona jinsi ya kufanya mwenyewe, ila nakupenda." Kumbe ilikuwa ndio dawa. Akitaka kuondoka na waza, "Wasaje kumwasi mama ananipenda?" Ile roho inamzuia pale. Kwa hiyo hawezi kutoka nje. Haikupita muda George akapatikana. Akawa ameolewa, amepona. Sasa sisi wadada tunaanza kuwa wakali. Eti ni ukifanya hivyo ndio unachochea, unaweka petroli kwenye nini? Kwenye moto. Usifanye hivyo. Tunapaswa kwenye ujumbe, tunapaswa tulee watoto sawa sawa tulivyoshauriwa kwenye ujumbe, ndio njia. Unajua Mungu akikupa ushauri fulani, huwa ndio ushauri, huwa ndio njia iliyo bora kuliko njia nyingine. So, Yesu alikuwa anaweza kumwambia wanafunzi, "Nendeni kijiji cha mbele. Mtakuta punda amefungwa. Fungueni. Ila mwenye punda atawauliza, nini? Sasa msiwe na maelezo mengi ya kujieleza. Semeni tu Bwana ana haja naye. Hivyo tu. Msiongeze jingine." Mungu akikupaga jambo la kusema, maana ameweka nguvu nyuma yake. Huwa hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Unaambia hivi, "Myahudi ni katili kwa mali zake. Ni katili." Sasa walikuwa wanataka kufungua punda wa mtu hawajaazima. Amejifungia pale punda anakula nyasi afu nafungua. Si utaitwa kwanza mwizi? Sasa na Yesu alikuwa anawajua Wayahudi walivyokatili, lakini akiwa Mungu aliwapa neno la kukabiliana na ule ukatili.
wakafungua kweli. Walipofungua mtu akaenda, mtu mmoja anapita pale, we, kuna watu anafungua punda wako hapo. Akatoka amewaka, nyinyi nini? Wasa Bwana ana haja naye. Aya, aya. Kisho mpata mimi na wewe hatujui. Unaona? Mungu akikwambiaga kitu fulani, njia fulani ya kufanya, fanya hivyo hivyo, ataiunga mkono. Msianzishe vingine vya kuanzisha. Leo hii Mungu ametuasa tuhubiri ujumbe wa Nabii Branham. Tusianze kuwaza vingine na maarifa yetu na vitu gani. Ujumbe huu ndo komesha, ndo unaokabiliana na changamoto za wakati. Ni hii message. Bwana Yesu na awabariki. Mimi nilikuwa nawasalimia kuna waga kwa neno hilo. Nani kama mama, nani kama Bwana Yesu, na Mungu awabariki, na tuimbe wimbo nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Ni wimbo namba ngapi nifungulie ndugu? Nitamjua kwa alama za misumari. Ninaanzaje? Kazi yangu ikisha nami ikiokoka, inakufa kutokuharibika. Nitamjua Mwokozi. 72 kama sijakosea. Unaponi atakuwa wa kwanza kunilani. Jua mbili. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotua ndani yangu. Nitamsifu Mwokozi you.
ungemwona mama nawe ungeugua na huna njia ya kujiponya. Huwezi kujisogeza kama mtoto mdogo asiweza kujisogeza. Unafikiri ungeumwa kansa ungefanya nini? Hakuna stari ya kuponya duniani. Wajua kuna mmoja tuweza kukuponya ni Mungu. Na huwezi kujisogeza wala kujitibu wala kujishughulikia. Kama mtoto mchanga tu anavyoweza kumlaza hapo kwenye kochi, kumbe msumari umemchoma, hana uwezo wa kuongea, hana uwezo wa kujihudumia. Zaidi atakachofanya ni kupiga tu mateke na kulia na kurusha tu miguu na kulia basi. Hawezi hata kuzungumza. Kwa sababu hata ana uwezo wa kuzungumza maneno, aseme nimeumia hapa mama. Utaona tu ni mtoto analia. Wajua ndivyo tulivyo mbele za Mungu. Wajua hata kuomba hatujui. Wajua hata haya maneno tunatamka sio kwamba Mungu anasikia. Anasikia tu tunalia. Anasikia tunalia tu. Ni yeye akitaka kutuombea huja kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Alafu akaomba kwa nia vile tunataka. Na yeye ajuaye huwa anafahamu tunataka nini. Mwambie Mungu, inamisha kichwa chako, mwambie Mungu, hata kuomba sijui. Mwambie mimi ni hata una miaka 70 wewe ni mtoto mdogo mbele za Mungu. Hata una miaka 80 wewe ni kachanga wa Yesu. Mwambie wewe tumefundishwa leo wewe ni mama. Ndio uliyenileta duniani. Kama tu maumbile yanavyotetea watoto, mbona yanasimulia vile wewe ulivyo Mungu? Mbona wanyama na wadudu na ndege hushughulikia watoto? Kuku hushughulikia watoto hata hana akili. Nyati hushughulikia mtoto na humlinda kabisa. Hiyo yote nasimulia kuna mkuu kuliko vyote aweze kushughulikia watoto. Mwambie niko hapa. Wewe unayejua nia ya moyo, nisamee tu madhaifu yangu. Mwambie nakupenda, nimesikia habari zako. Ndugu yetu Elatana akikueleza jinsi ulivyo mzuri. Na siku moja nitakuona kwa alama za misumari ambazo ulinishindia. Kama yule Rebeka mdogo alipoambiwa huyu ni mama, kumbe makovu yote haya wewe ulisababisha Rebeka. Rebeka alishuka pole pole kwenye magoti, akaenda kumokota mama chini huku machozi yakimtoka. Asa mama, nilikuwa na mimi nawaza, nilikuwa sijai kupata jibu, nilikuwa na maswali hayana majibu. Nikisema mama yupo anasema yupo. Kumbe mama, ilikuwa nife wewe ukagharimia ukanikinga. Kumbe makovu haya ni mimi nisababisha. Kumbe uzuri wangu umegharimia wewe. Hivi unajua furaha ulionayo kwenye wokovu kuna gharama? Kuna mtu aliumia Kalvari. Hivi unaona huo uwepo wa Mungu kikujia na furaha sio neneka? Mama alihangaika pale Kalvari. Yesu Kristo aliteseka kwa ajili yako. Baraka unayopokea na nguvu unazopokea na amani unayopokea zina gharama. Kuna mtu aligharimia. Ni mtu yule pale Kalvari. Siku ile pale Kalvari alibeba matatizo yako, alibeba shida zako. Mwambie nakupenda. Mwambie niko tayari kwa lolote, nisaidie Bwana. Kila moja kwa namna yake anavyojisikia, kwa lugha unayotaka umwambie, kwa namna unavyotaka ufanye. Ukipenda uketi, ukipenda upige magoti, ukipenda usimame, jipe nafasi kabisa. Zungumza naye kwa dakika hizi chache. Mwambie baba, hata sijui niseme nini. Vile unasikia, unajua ninavyokupenda. Sijakutumikia vile ninavyopaswa kukutumikia. Naona mazingira yananitinga. Naomba unipe uwezeshi wa kukutumikia vizuri. Nijalie, mwambie nijalie. Mwambie wajua nakupenda na sijui hata nieleze nini. Nimekuwa nikijitahidi nitende mema, sijafaulu bado. Mwambie sijafaulu. Nami nakupenda lakini sijafaulu. Naomba unipe nguvu za kufaulu. Nimetamani niwe mtumishi mwaminifu, sijafaulu bado. Nimetamani niwe ni dada mzuri nisiyekosea, bado sijafaulu. Naomba unisaidie. Nimetamani niwe ndugu kijana mzuri anayekuimbia naye kushuhudia, anayehubiri habari zako. Sijawa vizuri bado, viroho fulani vinanigandamiza vya kuangalia picha chafu na kuwaza mabaya. Mwambie Mungu nakupenda, sitafanya machafu yoyote, sitakubali. Roho kandamizi zote zilizokandamiza maisha yako ninazirudi kwa jina la Yesu Kristo, zikuache ndugu dada.
Enyi vijana ambao pepo fulani limekufuata na ukifanya sio faa peke yako bafuni au wapi, kemea hiyo roho inajaribu kudhoofisha viungo vyako na kujaribu kufanya isivyofaa. Kemea shetani, mwambie shetani achia maisha yangu. Mimi ni mwana wa Mungu na binti wa Mungu. Wewe ambaye unataka uwe mwaminifu wa ndoa lakini unajikuta unafeli, mwambie leo yatosha. Sitafanya sio faa tena. Nisamee uzinzi wangu, nisamee uongo wangu, na muongopea mme wangu mara nyingi nikiandikiwa hizo message sio faa na wanaume. Naomba Mungu nisamee, sitarudia tena. Nihurumie, niokolee ndoa yangu, nikae vizuri na mme wangu na mwanaume hivyo hivyo. Mwambie Mungu nisaidie, nimekuwa nikichukuliwa na mawazo kujaribu kumwasi mke wangu. Sasa na kuanzia leo nakata mawasiliano na njia zote za shetani. Na Mungu akurehemu, na Mungu akusaidie, na Mungu akusaidie ndugu. Wewe ni wa taifa tofauti, wewe ni mwana na binti wa Mungu, ninyi ni watoto wa ujumbe. Mungu awatetee, Mungu awasaidie, Mungu awalinde. Watoto wadogo, mtegemeeni Mungu. Watoto wadogo, yupo mama aliyeteseka, ana makovu, anakushangaa unavyoendelea kumuumiza. Usimuumize, mpende, mpende na makovu yake. Oh, hana uzuri hata tumtamani. Tumuona hapo, kuna mgeuzi anyiso zetu, amedharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko. Tulimdhania amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tulipotea, na Mungu amechukua maovu yetu yote ameweka juu yake. Oh ndugu yangu, siku moja Yesu atafurahi atakapoyaona haya matunda ya tabu ya nafsi yake. Nyinyi ni matunda ya tabu ya nafsi ya Yesu Kalvari. Nyinyi ndio matunda. Mwambie ni Mungu, tuko hapa, gharama ya Kalvari uliogharimia, faida yake ni mimi. Naomba niwe mtumishi halisi wa kiume na wa kike. Kueni wazuri, kueni waaminifu. Kwa nini usiwe mwaminifu? Wangapi wanajisikia kumtumikia Mungu kwa unyofu wa mioyo yao? Wanaweka nadhiri hapa. Kama uko tayari kuweka nadhiri pamoja nami, nami kama mtumishi wa Bwana nasimama kwa mimbara yake hapa, naweka nadhiri kwamba nitakuwa mwaminifu zaidi kuliko nilivyo. Na Mungu anisaidie